Alefutela mume wangu, kuna nini baba unachonificha? Akayomo jongoshi gekole ni bisakishi baba aleni wela gebole kule saba sana. Tuna mali, tuna majumba, tuna magari, lakini bole mwaka hakaya aba na banana leo jeka kaburu zimekuwa kama matuta nyumbani kwangu. Kuna siri gani? Mbona tunakuwa matajiri halafu hawana bayoshira? Tunaanzia hapo DJ. Na nigonga mkono huo kasai. Mkono huo kinigonga na kamera inatikisika.
DJ.